kando with you on a sunset. Mambo. Fiti. Yes, nzuri kweli bro, lakini nashangaa kama mnanirusha. Atutu na? Sasa wewe unalaumu corona. Ama ni naumu kwa sababu imekufa paka minazi ya babu ile kwa anachukua bure. Kwa anachukua gunia zima na anauza bure. Nakuja anauza 100 ili kumpatia pesa tumbaku tu nyumbani. Kazi yangu mimi ni kumpatia pesa tumbaku tu. Lakini sasa inabidi ninunue nije niuze. Hizo beza 100 zimesha kitambo sana hizo. Natafuna hii. So coconut? Well, I say my head in Africa could come soon. Africa on a row. Africa on a row. Kweli brother, na kwambia kweli. Mwafrika kwa na roho anajua shida ni nini. Anajua kula sima na chumvi. Corona nimekufuata wakati nimekuja hivi. Ndio nimekufuata kwa nini? Najua roho yako inaweza. Wewe unajua ulijua ulikula sima paka na chumvi. Sasa ndio maana nikakufuata na jua zile bro nilikula sima paka na chumvi. Ninaomba ukweli bro, hizo mambo za zamani zimeisha. Nagonywa hata mitokea hata.
Usifungue kwanza kwa mbali. Usifungi kwa mbali, ifungue kidogo tu ile kwa. Oh. Akifika namwekea kisu tu. Unaona vile nafungua. Akifika tunamwekea kitu na kisu tu na. Anda utafute zingine mbili. Mbili. Sawa. Hata umwambie fani wapi. Sijika atawajua. Mko wapi?
Ndino aizeo? Ndugu akaende atakauka. Mhm. Akazeo. Nezeo by the way. Na mwando yakauka ange. Mhm. Oya. Ona ola madam.